kuanzia Jumatatu, na kwa sababu tarehe 19 ni ya vijana, kuanzia Jumatatu tutakuwa na somo maalum kwa habari ya uzao, ili tupate nafasi ya kusema na Mungu. Kikubwa ni kujifunza, lakini kusema na Mungu kwa habari ya watoto kwenye malango yetu. Anzia Jumatatu tutasafiri kwa wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hamjanielewa. Mimi naelewa. Jana nilikuwa nazungumza na mzazi mmoja, sio hapa, moja ya sharika nilizopita. Ananiambia, mchungaji, na kushukuru. Najua mwanangu ni mwanao, kwa sababu wewe umehangaika naye kuliko mimi. Kwa sababu ulivyombeba kwa nguvu, lakini amepata chuo kikuu, mchungaji. Kabla hajaondoka tutakuja nyumbani, maana amevuka, amefanikiwa. Lakini nazungumza vitu gani? Ilikuwa ni vita ya kimwili, lakini vita ya kiroho. Sasa nikisema maombi kwa ajili ya watoto wetu, kuna wengine mtoto akienda shule akarudi, unajua kawaida tu. Ziko vita za ajabu. Na kama Mungu ameturudishia, wamerudi mapumziko, hatutanyamaza. Acha yetu kama wazazi tuyatimize. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili tutakutana hapa na rasmi kwa ajili ya maombi ya watoto, maombi ya uzao. Sio walioko mashuleni tu, hata walioko makazini, alimradi ni watoto wa madhabahu.